E klabu kia Global Connection niko gie sokele na kawakero bubuibuabo botanga nisiko negetige kama igayo konge sa Mayaka FC weekendi aselige FKF division ya kabere ya zone D. Omo coach Duke Mageto nika atebire ekio nekio kareliyo kibu cha kongendera kole buya aselige yo. Waigo niko omo captain Mayaka FC Dalbert Mogendi akwanerebi minano. Ekio kera atebrona ni kwa balenge teko imo kio bonya nkongo bwe ligi division ya kabere. Ya kuwa raisi, Mayaka nimecheza nao, this is the second round, kiwa regionals, then tumepatana nao division 2. So, wamekuwa wazuri, but ni ile nimejaribu kutumia more tactics that ya kutumia offensive sana. At least imenisaidia kupata hii win, but Mayaka siyo ni timu iko raisi, ni timu ilikuwa imejipanga. But in either two, I used the moment zile zenye nimepata na ikakuwa nimepata hiyo win. Ile win ya last ambayo imekuwa ya kwanza kwetu tukiwa home, imekuwa imeleta motivation na imefungua mambo mingi sana. Because imefanya players wangu wamekuwa na motisha, leo wamejituma wakijua tunataka win. Compared na zile game za kwanza zenye tumepiga, tumeluzi na kupiga draw. Leo wamekuwa wamejituma na wamekuja wakiwa wanataka hiyo win. Na enyewe, they have just shown ya kwamba wako na hiyo capacity to win. Home games kuna hakuna pressure, lakini kuna some issues na mambo na players. Sijui venye tunaweza zihandle, lakini tunaenda kukaa chini tuone venye tunaweza handle then turudi back strong.